Kwezi. Waangalizi wa tukufu wanzani wa Facebook FM, wanzani wa Komor Info, Mongozi FM, Ngome FM, Tamula Ivi. Na nezipa jizinu wa jina wekao rijihunsanya, zile raluni zozinu. Watukufunga mjua weyokaya, ngasi nazintifu za mwisozinu, ngasi haruma aktualite wekao, ladima huu, rekaranza, rekaka, rejanza. Izo lezi babu sawa Komori hawe nji haruma imalahu. Garjuwao amigo yoke asumla hikibamu hadzina la siyasa za habari za khusiana ne siyasa kishababi wa hakadha. Abonge lelo rimpara banu hamara ya saya. Tanki shababi ushangirio yeyezi lelo. Rijir hadisida sinaye. Garjuka haruma mba uwa shawajau garjubira. Eza shele wa ranzi juuzi hati jomre lelo. Amigo second ya salamu kabla hima suana. Oh, I'm going to go to the journalist. Watukufu gari lili yao ni masuala ya hatu hamadu gari joka yao wa Komor wabavano wakanti wa muwe matu neza akli ngwarishili yao haungwa kuhishili yao raili nga wa haruma ya ziwaji za Facebook FM na neze mbawa za matangazo Komor Info tu sa kuni honde zishili wao shia hiyo na rihati mafukinati nga sina takriba ni ratimizi nisi kumajana maili haura ranzile sirkale ni marihati baeshe sabu shia endo turasimu shon shina Sha, ndasi na takriba ni mezumili, honda miraru, ranzidu wakati ya serikali ya kishababi ya hansiwa, amigo karjawa hira u Paris, arahadisi ndasi nawe, na bu, yonde mwana waka huyenda mbiyo, amwishele yombo sela de emisu ya mwiso raifanya ndasi nawele hata wamoka ya, hata beluka na uka ya haruma ya serikali joka huja, stadiri nge joka ya kishababi pia ili ya Komori jeiba sauhe. Ufanya bila hindi ni takriba ni mezimili wala miraru wa mkwa tuwa hese tali Arada menjiwa namu ala mga zamba mkalu hafe shoba huu na kwa mba mezimiraru na uyo yasa ya mwezi wanusu na limana habi ukeisha sabu sha endo tura shumbo uwe karamba mwezi wanusu wala kuna tujua uzamana haba hainu ya hime sahi jaramba ya ya pengau ya kikoli ya sume Najafanya hazi mwere manufa wakati la uyu. Na. Shao mzaya, wanisumlela, hata himi, hata janjeli koli, hata asume, ya jia. Fanyi manufa. Siwa Komori siwa vavavavavua utaharungu haraka. Sika nazara mbla proje. Shasi wanza tarjomblu kayanga arduka, wanza oleziwani. Alafuwa mtiji haflishe. Wani timambia nesuki hilo kaya. Tarjomu nando. Raili mwana wanza ili asumani Nuhu elifati hunge na mwo Ngarjo uonando Wala wala wabeba wala wakabala Wala kwa yotuzara wabeba ula wajabala Wala kama shababi Wanjia hata waja wasulibala Abuka watutu wanu Waja nga maministri, nga madirektori, nga madepite Walangizi zwa manaizu kwa ziruma o Kuna kawujo uonirongo haba hainu juzi na jana Baisha ena Ila thimuro buli na fasi Walahina mdu hanumewe hazi yae. No. Imwana nyasi, Daniel Badawi hanikwele dima, yundi ya isoma. Taibu. Wahali kwele hanikwele dikasyo. Iwahespore, hena mdu hanikwele daraja yae. No. Tikandani ambye hindi, tikandani towe uwanati wa Komori, ze fikiro kaya. Nurefatiyo kwa juka orega stilo bala aduwa edikte. Eti zizilio. Izo sile zizilio. Hai. Eba nusomo, dima. Ujangudu kwa Komori na waweche. Nune ambye asuma finase. Ikale finasi, amdo kubali ukaya, mwefatingu mdite, pasuke ile ndi hazi yasuma pae. Ewa, ukayo finasi du ni mdite wa au? Njamba kujua, zambagi jo kiri ya mdite. Shiyaro yeswa, amsaidie. Shamduwa dima, mwefatuka yasuma dima. Kaja suma edikasyon, kaja suma jau hizo. Shaiya yisoma, ikahairu wa kritasi, mjama atilehelinu. Na mbrete za fikirambi hizo. Baika randaraga za fikirambi hizo, karanda usoni. Amushiriwa mwana meka. Komori yihanza finjo, yihanzu wahuwa haraka. Yole kikomori, shi kanza ni kwa proje. Inuunga rijo hamba inu sirikali ya kaurengarele. Ile mzungwa kwa hamba lorerele kirasuzi.
wanuko tutuwanuko jangu hobarini wa heya she wanuganye danyi nao haungwa wa harumwe sirikali inu ranzi 2016 hadije kwenye eske zibarina machi zafanyulwanu waziwa hao 2016 hata juu zinga sana mwezi wanu samari kiluwa zamba yuni barina machi watahamisha hao kushinda wetu ya nzi ya niki ankli railu wa mashababi halafu wana miyuka suha mkumori hanzo bahuwa stadiri nge minyuwe ni wareje lingoni mahashenda tsena wafanyu barina machi za hao mwana ma journalist namu njibole swala wala wandu walo dingoni machu au walo dingoni mwe gouvernement ya kabala walo nwaze bana wa halafu nsani wambio kawa wala tima wandu wakarama politisien wala wandu wako uliko loko suma wahaja na wa kashe wala wako fanya hazi ndo ministri de finansi wako fanya hazi odrio wana haja nyumeni hakani ya kwa SJ unani kwa SJ juwe nyumeni ewa dele badawi la ni kwa nyumeni kubali mkana baraka wala uwa mungu kazi dele badawi ya kapana nguma haminga isa maminga na kwa japan karuma ye ledima hee wala ya ni kwa hindi japa haini alikuwa ledima abu yon liya isoma hani kiwa yo abu gali linda upanu enar mwane manufaya chufanya abu wala na zuyo na kubanzi danieli wala na zuyo na kubanzi haa wala na zuyo na kubanzi wedika sula kanda wakasoma kubanzi ah jahada chaka wajaka usoma warumishi hao warumishi hao wakarumishi hao fuzo kurumishi hao tilizo waka usoma tilizo wasoma dali berdawi ya ni kwa SJJ na hiyo chile kasoma abu hai ni kwa hiyase hae abu ye lewa zonsani mwambieni wa edikasyo haka usomesa haba hae ni kiwa hila ima na mshora espori hae ni kiwa hiyo ya kufanya abu gerili ndauri uone na wawuti wandu ya kadena oma ijuambo kabani wawe ya ka esje wa hee finasi hae wa hee ledima danieli haba hana jani kwa ledima iladhima yendele shaye haja parisa hazitafaishia zifaishia ando zifaishia nae shaye iladhimu ya zidu nge ya ziparse omnofuazo ya fanya mchitem chwa wakumori balbala Asha? Asha, balbala ya hindi. Naam. Nga sinokaya wanu wana wakumori waliwa. Rekango na mahamili, rekamiraru, rekamine ranzi waliwa. Rekabeshko siku shu wana wakumori wajuba na majihayo. Vahanu haru majawula. Taunki waziri, msaidie haroha. Bandari hende harenge, msaidie ngeneze hazi ya zandisa. Bukuwa katia kaujaru harenge, harenge samahanu watangazaji, wafanya matembezi nchujua, wakaulambu zilanda, imo nchujua, cha wafanya matembezi, ili ya wakashiri sheze nunguwa zifanya. Yabu Daniel Mandari, haja hapa, sana ube kawuzi tulanziani, ngarimlindao ya agomante, ya enjeze, chakartumlinda ya jia kante haruma mitwala, izo nizuwa kumoru wata hao, sawa ne uwa kooni kori. Abota usawu njibu mana. Naam. Utonjibu zina nyakaenza baba utonjibu zina. Ndabwa shimo. E maana huna mbokaya narangu. Hababu kamkomori hanzo ani yoshemezo ba u haraka sheka benzo. Ni maana ambia utatawe munaambiwe hapo bahainu. Uka Danieli haja Parisa hazza fanishia. Kertujua njema kertujua ambisha hapa Parisa hazza fanishia. Ni hata hapo fanya hazza fanishia. Afu hapa zirenga kanaka uje zinini kujoka uzituja. Ya btahe ya tanganezo zirivo zimurebanu famema abo izo ndizo e guvernema iyo iliyo na marhaba mji manyasamigo suala na kanza muzise ukaya le suala la emergency lifu abanga bo renuvo eba kamjatawezenzia ai ah kamjatawezenzia bala ba emergency ngendeleao sharika za bo juu renuvo renuvo ndei nushababi wakahuja ushababu wese warenge emergency kijazia hata emergence yongenda wata jusqu'au bout yende ila sambi amba ju ngarenda wata oye 2000 amba 2030 nabo 2030 demanda zani kaza ukifu shaw ko mon ko tunarongo aha hanu yende ila di sai pare ni l'hôpital ah ngu 2016 hatana ba fanyi wara ba yo tabiri ifanyi wa mitsamihuri aya jana ba ngarika wa l'hôpital ayo tabiri l'hôpital ifanyiwa emba ehambu ayo pa tabiri ani kamtue lewa paka muono na hizo ngarendele yao kamna uja mabeka ya karitufanya ilijiri menye ya rende yao ya rifanyao wana kumuli wajora mbuwa yepare mwati yepare ya mitamihuli yepare ya mbajini yepare ya nzuwani ya mwali yode emergency mwako yifumbu wade zenzi ya baga wano weka uwe nguwe shere 2016 enda hata hee programu yani mama wazara sumani uone ijafanya Hapo ni programu ba. Mnashio wa pita. Mnashio wa ewa. Mnashio wa sana. Mnashio. Mnashio wa ulio. Amigo tili. Wow, tili ambien drabo ya baba. Mnashio wa. Hapo ni programu pare. Hapo ni programu pare. Kavati nwa ya ulajosubu tatu mnashio wa. Nisijotoa. Aha. Hai.
Comme tu jam hadai wa komori encore une fois wadi wazele jimbo la hezo de 2016 hata lelo litova sheleha nankera adri kwa benu mwana hukango jokenti hatu ntititi mwana kanuko titi yotu jo si jibu ki nafasi yao kamba kartu sheleha renuvo oisa wana mbaba na mtazi ya zamwana wiyuparwa amigo wiyuparwa lazuri namu renuvo undo shababi wanyumeni ujao. Sa ujao kayabu. Che emergence ke jafa kena hufa. Ke misfir. Ta ke jaja kena hufa ngejo. Amjo yuonando. Karad. Uwe mru mshi wa mamwe. Uwe mru mshi wa mamwe. Ahura mbe sonele kijawa. Sonele. Uwe mru mshi wa mamwe. Ikirisi. Ranzi dosi kumani kuweze 4 miliari. Mwede mwata heze grupa. Talilo, ena usiku huja. Ena usiku husha nga tigoona renuvo nyinduwa jina ya homo enje. Tabu ya hiza, ena usiku husha. Valeza barilo. Tanki mbrumishi. Tanki mbrumishi. Wewe mbaji yabu. Mbaga abu tabu za mwenje. Hena usiku husha. Hena usiku husha. Na tinguwa na zanyumeni. Emanaombo kabu tabu wa mwenje. Wewe nga wakabulu doliyongo. Tabu mbato huwona. Wewe nga wakabulu doliyongo. Walalo hizani. Zabari. Na abu mbato huwona. Kutambu kutula hizani. Ha? Kasi ya wakabu doliyo kwa ti hizani. Dabeka. Kwa ti hizani. Mimi ti kezenzi yezo. No tiranti hizani. Usahono. Vikaradu mkambaraka nga mwenje. Tika kwa bahemu nga mwenje. Rangu jana nga mwenje. Rangu juzi nga mwenje. Kabu doliyo zi ya mkambaraka utiri ya mwenje. Zikantani kazemba chai. Zi ya mkambaraka. Zi ya mkambaraka. Umubotasi. Ivane telefoni ya hoyo. Nga une kablu yo. Iwishindi dangu hawa. Une baku utina kablu. D'accord, ok. Ok, d'accord. Na rele le. Enufa so handa. Amtanuhambe mwana. Tendele suala. Amtanuhambe ukaya. Kadir kabati taba mwenje. Zabaru utoshe mweze kakabati maji. Samba we mrumishi wa solo. Amkubalizo. Zabari ni marainya. Ekati parisa. Washe maji ya. Zabari ni marainya kongori. Nchoka mikele gabo danzili sheme zobo ntijuba mda haji maji. Njai parisha media. Parisha ya rungu wana rungu. Zaru mwa. Mwujo rungu wakadu ntima. No mweje mana wambao mweje kwa uti. Dabu una wota si. Masi uto uona. Abo wongu wo. How? Nero kubalimba. Abo wongu wo. Abo wongu wo. Ai, kangono botasi, umasi kujabona, ngotabakayo mwenje kwa uti. Sheka kwa uti hata kuna osha meza mwenje. Mami, jana ngabo afanya unsunda roto huona. Jana mambia ni kaba moroni kaba waja group. Ranzino ver hata disi. Mambari kwa mapesa. Na. Pesa za group zija. Shaboza haja. Karna ujo zidemare.
Wazimana zile zisanganye rirenge mwenje hazima kwa ya jome hizi motori. Inuhale le swala lo inuhale le swala lo wana le swala lo ujama uka soneleki. Nikotamia hindi. Kotamia hindi? Ah. Kontori na magwe na yendi zwa zona ni zona transfer. Direction. Ah, na transfer. Zibara tunambia ujoka uja itamboni ujama hizi motori zaji. Hai. Ai, njome zibara tu ni parwa na mbia katsoni zangu au zibara tu mbia majournalist waka waka usaita mboni wajiwa wone zi motori watu wadunga ukanga ukenti njambi mbia mbia wade wako mori awana bela kontori na indini na kerna ujua upata mwenje ikakati kontori ikakati motori ezili yo kasuni harangu ezili yo malahoni kasuni haranzi na mbia ukabati mwenje na buwena o wala kabati mrumisha mama subuti habia fakutu daoni ngo jubili njambi yado ai juzi kateko beha ato mkazi ya nyuzi zibia juzi. Juzi. Donc tu me rends un point à cause de moi, je vais causer à eux. Et tu as bien mangé les marrons comme si tu me facturais. D'où? Mais le manager m'a commencé à vous pour manger d'accord. Go, on au chassis. Ah, on va massif. Vous êtes un peu comme ça. Bon, j'ai pas de bonnes. J'ai pas de ah, chez on a un erreur. Il va manger. Il rinda. Oui. Narrele mwana ma journaliste. Ah, madame Mingi. Manu. Je suis un gabo. Gabo. On doit avoir un bao. Mafiti, shangari wa mtashumio. Na mweze kumateri gizu ya. Au, kamutuwa magaba, kangabu mwenji ni amu kwa tuwona. Mweze nongozi jiliwa, ndabu kwa wana soka ya ya sirkali. Iliole lo, mashallahu, yeni mdu hanikiwa ya posti ya mladhin. Abange, nga mhushukurio. Nga mhushukurio. Asuke, nga aminuka usikuwa lawama, wende kina. Juka uparwa, harumwezi lawamezo. Hauka ya maulu. Janabilo kaya abala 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 sawa na mustadrani ngu ala asamble na balola mru adima noto langu ala asamble hula that's hazi ya mstahiki maso ala wako wako moru ujuhuzi sahi na usiku ushasha yote lihoru liyo ngasi harumwe ya sirikali ya juzi honda lelo mwezi wanush amigo ili suala ni njatoshi ha amigo njatoshi ya ili suala la homwenji alhadhura hure jezavano sa fi longtemps avant du campagne. Ni mapesa wa roha india tsaheze group hizo riparuka nsimi na wetu ufangira utabaka kutuzi jwa mjuo ngabwandu hao ende tazino ndo arenge group za kweli waje wakaurejezwa nziani ndo arengo group zoro za mafleur zijabo maana sio jo mzinga manyana hindi ni mane mapesa ya tolo hao wangu warumie ishaladhim kamjahule ze group za ladhim avant l'ouverture de campagne hata lelo ganye haruma sijimramba mdaba hindi. Hata kuna nasumi hapo mwenje, uwa mwenje unishama buha uwa mwenje wa hini. Mtana kutuona? Mtana kutuona. Mkusuka ya hapo mtana. Marhaba Minji. Marhaba Minji. Rengi wakati Minji, harumwele suala rahila here nuvo. Wanesaba nuyoka yango shukurio. Ba watoto. Uwa watoto sha minja wana moto bada. Minja wana moto bada. Mtujikare minisudur da finansi. Sha wadunga hapo pia uwa jomba hanguna. Sha wane suka ya hini mdu hanikuwe postem. Lakini, labunga linda wo banda. Nchujua maha, ikangwa jua hiwa wasuliho. Shana rutarongo ka osiku heni mzimaru ujoka uboke posto alonio. Ya jiari fangile bila. Hukumbe hazi yesoma. Ya nikiwayo haifanya anro. Hau haifanya nai. Yabu ngarishukuri amba viwa jauri vira harumwele suala la homwenje. Amba mashallahu. Mashallahu bayetse lihili rakaya. Kama sitamu. Ami gona rili harumwa ye actuality. Yufumao. Aba ha. Kabla raja karlana. Juzi. Takriba ni tsehoncha shivaru. Wafanyisha tendo wapo nsijuwano, tendo wapo kuhu ranzi, nduwa baya baya hatu mtungi wae komore hata lilo shetendo isho kasichaporo fanyishia. Rikaba nusuishia Bob Denar. Hajaha rengira isi wapo mbala henzaya mhobwe mafu hamuwa hafu. Shakarijaporo ishiyo kaya komore wafuri ha Bob Denar. Yanzu ya fanyi kudeta. Yini yambwa tentative o selo president. Shetendo isho ushifanyishi ha juzi. Hausha anza shifanyishia juzi. Kudiho shababi watsilora matso isije yijirma yeshe tabaisho
maraba menji mwana ba journaliste mbe ba na bila hanja njamwe madama umoni hizo mishababi kuna ba mishababi hamwezi kote zozo mbili le kote ya president le hawe masikitifu bebe ishi zunda shisho kaka ushababi kamil kwa ushababi mbajini au amuroni au ndisha ushababi kamil wasikitiha watabiha nishi tundwa hisho ikote he moto ya fashion tundwa hisho tena kartindae kadrakandae sira justu na bakaila si rongo yo makusudi ya kanza yafanye shaya kertu jua zirongo za haja wizo abo sina ujua unjia mnofu hezi rongo hizo shia mnofu hezi rongo hizo zinjia di mahakama ne difan ya hatu mana huu motu amblu kaya prokurera hambando kaya mtashambruni wajogo tasone mparsa afu kertu jua eza virabo abo sina ujua unjia mwani hezi rongo hizo shia mbinjo kamba reze fami zombili gerbe humi watanga refami ya president refami ya he motu kumi shababi yarwa mutanga mwe zewezo mbili ika mwamba ngo paro mahakama ya buhuru di hula mwanamna nyirwa jina ezaki leza hawa komori ko linde sitwa zinji sajiro harmo tsinu e mahakama ya tsushinga fanyishi hata jikunde le ngo aminu kaye mahakama kweli ngo jufanya hazi harmo shetu bashinu harmo ze kote zombili harmo ya shetu bashinu amfikiru kaya badanga mashababu wa janyimeniho afikira mangu ajo lamwa parce que hena mbungu tsa ugalo na aweni mbungu ta fanya hazi ili ambulo ndiye fanya hazi hiyo na tena ndondo kwa haja haru mwe mshambo ni hazi hiyo amfikiru kaya zikoto zo mbili za ndi fanya hiyo hazi e kote motu ya lala hafa ne kote e motu ya kanza we rais bahatu fu hizo zo mbili za ndi fanya hazi kuamini iwaziri ulone mahakama lilo yani mwamini ina gabar na kapasiti ngamina amiwaziri ukaya ngufanye zirongo hizo kuamini katulala jusqu'à maintenant nzamba bantu katulala katusi wakatunda ruko tasuke banu leo president zali afanye lwazila est ce maudu kana afanye lwaye bahe abira te mambu kamduzi amdura uchasiha ligugunya shaka jesse kajati Iza jiri zinu hamadi hili naone saka. Zijaparu jiri wansi juba. Kutubwa niyo kayanga wansongeza. Maisha madzi. Kena ujua hambo kayaka watizongeza. Honga watongeza. Mimi miti mananya, miti manzani, miti karbunai. Sinaka ujua na sinaka ujua nji fikira ya hata. Hata. Sidi ya fanyeshe tendoa. Sabaka zinu kazijaparu jiri. Ujaparushi ya ni waziri ya tantewa. Bengwe hatu ushia waziri. Jiri. Ushia waziri ya remamu. Ziparu jiri. Surtout na kaministro ya edukasyon akatuna mbo ha ola mdembeni ola tena ola mdembeni ola tena delo hiyo ngaba kali bizo dirishani yango utaja yo pia zo zijiri o leo zijishangazo kaya acha wo hii rais wa daula uvirliwa ulona hifadhi ah demani hambia o ka general ndisa ministre juziani sa conseiller zija juzi wafanywa jawani zani seli lo kesi jawa wakati wa komori wakati wa zima ili wangu masulahi wangu wa kensi wa komori wakati wa zima mtu ya mini hai hai manabanu zifali kiketi nzima amtoni ke example ya opposition nango opposition wa kwa tiku kwenye nzima ngotoshia ubedi arongoa abdala arongoa razida arongoa Ula rongwa zikati ni Abdala wote opposition. E wala tari. Ha? Wala ndio. Ma journalist ngwamba wewe zijiri washa. Ngwamba tu hamba zinje SMB za zijiri sho kwa jamaa zinje mazafashia. Ami kwa kamtu ya milo pale. Na mnambi. Ha? Na njibu yora ngutireza undi ni. Ah, usasua. Kuna ujua huambe zinje. Kwa kwa unisema swala au unisasua na mtu huzi sabangu. Roger tena ha. Yabo. Anga doente Roger. Hapa na bahanja jwe kaba ha unende ha. Na ujari washie. Na kutuona hama ngabo kimana hatubu harihoka ya zetodwa sifanshi hazili ngabo shahemu wa hedaula shafanshi hatantewa na yao maskini ya mahakama sharia shikantu wabuhi
yemru yakahanza fanye tendwa shaya tsushi fanya ye hukuma ya hansiwa ne mru yafanye tendwa ye hukuma ya hansiwa e mahakama yakanzi ani isharia shoshikanzi wadhu imitsi shiji shangwa aminu kaya shihanyise sepale zobili sha ezirishaga zao ezijiriwo ye serikali nuwashangiri wa serikali wanachama wa heserse hamadawe wende kina sha eze deklarasyon zifanyishi hao nuka tushi ya deklarasyon ya heshe tondwa sha jiri yako mfuwa hei mwana sha deklarasyon itujibombe itujibaze mara uzima garla ani ueshe tunda sha yako haida wuna kaza mareza mari wawana nangu tufanya maisha tunda sha yako ya heshe kwa ujiri je sha tunda sha yako ani kwa mabano leondo hadani sha yako ujiri mtu ya ulawa ueshe le faruku mtuje Mwesheleo? Mwesheleo. Ya hafanya? Mwesheleo. Ah, haulawu hakazu harumakambu hazumusi wa humu. Sindula mfungu. Wazilu hatibure Faruku. Faruku mtu ah, uche. Ah, ah, ah. Hazi harungu hao. Ah. Habalunda funguwa. Habuma kubani. Haruda habali ama rini kangu. Habalunda furuta mtu uche mwesao. Ah, bo, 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 mwana nyao ya faa warengi wadzi ya wajahalio ya voleo zinzijiri sikatama zijiri ndo chao ya kazafanyi tendwa wafanyisha tendwa wajiri rungu rajina minto amba kafanyo roba ulawa minti hivu amigo mara mjelezi mara baso ke ikaka na moho hajuka wa mdarungu zinjizo hamba ha ikaka ruma awika wala hafanya hiru haya wajuka rungu zinjizo hamba hafana mkirati kwezi ritinjia mno faizi rungu zinu Wili warajisale suala Mishidokes. Sambadu pandu heze deklarasyon ziru hao Shatsibu mfuwa, hemana, hau, mtanti wa rais Leze deklarasyon, huli konde shetendo wa shafanyishia Kutuona hama wafanyo zi deklarasyon Haa, wanezi deklarasyon nga naki yao Wee ngode ili oi, ujafanyi deklarasyon ya oi Wee ngode ili oi, haja defanyi deklarasyon ya oi Yukaraka ujarizi wandu Haina mdu nge nefaliki yae Nefaliki hangu alimamwaza rasumani Njebani ni niko mwana tanga Bahewala yumfalikia doyi yokana kwa jarizi wanatuna na swala hau na mimi sina swala na reje dingoni juste kanzar bakshar mu evenement wa komoru atuona hama zenongozinu rijibo anizo ezetulwa zenu zozil haukaya yon evenement ilu antete abaha yude manara kanzar ibere mbabisha isha hans wan makhsusu de serikali ya nyumeni ya kanzi ami kongo ni kombuja hindini kodi hodi kapasite haukaga we karibu haku no wandu we kaunda lone yezile no ngurini kumuja hindini rani sobone alama ya hezi ya hei hao aminifu wali kia utakyo shabani kumana unuti tunda wali wala bala ujo kaya mruda ngojo zaya haruma maha umweze fukara shawi mwaneda mulo na akili ya nikiwa na hazi ini tujue hazi ndezi pari sabala hazi ndre hata onikori onikori Abida nikiwa, angujuwa ni tuwele tele ija. Ntuwele tele ija. Unataende nzuwa ni daka uruwa yei. Ah, shanzuwa ni uonele tengwe la... Wamu wana maa. Wakauta hama. Ama mara nza mungu na mbiza nyumeni mchatu kabacha tole. Nzuwa ni, rake ya jangu. Nzuwa ni, nzuwa ni ketu. Eke tosho mbabi ya haja, toshi za nzuwa ni ramzi wa... Kenau kiri toshi ze. Wani nzuwa ni raunra jina. Na hunu, siwa nra jina. Pasuke hunu ya tuwelenge jia, urenengerie haima shuhuli. Na nzuwa ni wala ungarengao wale ngejo tosha mbabi parapori ya honu pasuke honu keturu mishia na mtujabanu mjambrengi aswanda nyuhanyu na mjambana mdangi mwende mnyeha ya rukubaliani wakava sisi na rijangamiza uwa maranya na rijaru renge na meri yaha mashuhuli ya aja rizikamanyiha na mkirathi mtoweze tuhole rini ya anyise wakata mashuhuli jerita hirwa jina Marhaba minji wa angalizi wa tukufu wa nzani wa he Zepash. Mwika undo ratanganyi habanu, Komori Info, Facebook FM, Ngome FM, tamu live wajau na ze mongo zizons. Rikari karibi sa imananyasi amigo banu. Holiho takiba ni mwezi na nsihu za waza. Mkwonti wa he sirkali ya nyumeni. Rijeri sheze fikra zahe. Lakin, ze mongo zinu hazanili ambiyo. Haka hondaza mbiyo yuka yanga majoba jina sirkali ni sirkali yungi juka mashalazi. Yabo oranzilu wakati yaka ansata lilo karjaka rahunde bahati. Rajaraishia za fikra zahe ni mafereshu ya. Yabo lilo rika humparabanu rujirishia za fikra zahe. Upadu ahe mwambuka ya wanduwa stahamili. Wanduwa stahamili ba wanuwa nazija na wikao kwa Japan. Kwa Japan ruka mzima haruma waziri. Shaika wakaurumisha abu wanandongo watiti. Abo lilo wa nikuwa jirma ya hazi ristahamili banga rijuwa na anduhanza hiro binadamina ribiri lesu ala lahi
ishitendwa shajiri Salimani harumaze kotezo mbili hajitamka wakati daunu uo ngarika zao kifuwe mahaji sehati kanga wena suala dami hau alhadu ya karadhi mkeru huzelu la rivirion songweni gawena dakika nzimari litamke kena maraba menji wana ma wakumori mlonda ni mlobo nze utoka ya rijabani jari ritabaru kumbabi ritabaru kumbabi la sena nyi zwa kanza rambi ritaramba sharto kanza rambi shali marahaba nyi makanti mastahamili marishilia ni wajuri shilo katua saa tena abo tikanza rambi kaya narombeze dua narombeze dua ritai amani ya hikumori narombeze dua imashababi wanu watungeri rihejuu narombeze dua tena nur alfatihu mnyezi mga mnikiumuri na maisha mema rareze fami zahe ya rinikesheo ya mnikesheo ya wanike ikumori daraja ikawo ya rjodo hambaka hao muhuje kamu wabenze mwaja hiliye zamana niki wazoni presida rais Anzala Sumani kazi kamilishe dainu wananya yonde zi wunakanda nitekelezi yavo nitimle avu ikati kutoma kauli ya tabisha wanwa mtausamaha ba nja kusudi nitema kauli ya jori tabisha kwa isi Raba Minji Al-Hadir upande wa Facebook FM Haliluddin Benhamed Komore Mfomo Ngozi FM Tamu Live wa Jau Nane Zasaya Karimbishila Nmarhaba Zijama Pia Salama Asante.